Yado ngoja ngoja, matokeo ya hesabu ya kura za urais inaendelea kuwaumiza matumbo wa Kenya. Lakini huenda kuna makundi ambayo matumbo yao yanaumia zaidi, kama vile baraza la wazee wa jamii ya Talai kutoka Kapsiswa huko Nandi, ambalo miaka miwili iliyopita lilimbariki na kumuombea na kumtawaza naibu wa rais ili apate kufanikiwa katika azma yake ya kuwania urais. Nguvu mpya ya NTV Ibrahim Karanja yuko katika kaunti ya Nandi. Katika tembea tembea zake amekutana na wazee hao na kuandaa taarifa ifuatayo. Zao za kila siku, ila kila kinachojiri katika kituo cha kujumuisha kura ya urais huko Bomas, Nairobi, kina uhusiano wa moja kwa moja na hisia za watu katika kijiji hiki, labda kwa kiwango kikubwa zaidi kulinganishwa na maeneo mengine nchini. Wanaofahamu kuwa matokeo ya urais yatakapotangazwa, macho yote yataelekezwa kwao, isijalishe matokeo hayo ni yapi. Hiki ni kijiji cha Kapsiswa, eneo bunge la Chesumei, kaunti ya Nandi, na mbele kando na kuwabariki au hata kuwalaani viongozi. Na katika uchaguzi huu, mmoja wa watu wawili wanaopelekana unyo kwa unyo kuwania urais alipokea baraka zao miaka miwili iliyopita, naibu wa rais William Ruto. Aye, hatukutarajia kuwa wanachama karibu wote wa baraza la wazee wa jamii hiyo wangefika kwenye mahojiano hayo. Kulingana nao, baraza hilo halifanyi uamuzi wowote pasi na uwepo wa kila mmoja wao. Talai ni community ambaye iko na nyumba tano. Na wanapofanya chochote wanashirikiana pamoja, wakiwa pamoja wanafanya pamoja bila ngine kukua nje. Na jinsi idadi yao ilivyokuwa walipomtawaza William Ruto mwaka 2020, ndivyo walivyofika katika mahojiano hayo. Kulingana nao, ngoja ngoja ya matokeo hayo sasa inawaumiza matumbo. Sometimes naenda juu, sometimes yule mwingine naenda juu. You know, it's a sixo. You are happy, you are not happy, waiting for the results. So, our normal duties, you cannot continue. Ni maombi yetu. Kwa maana tungetaka tuone ya kwamba babati ya Mungu ambaye hatuna uwezo asige kuongoza. Tunaombea. We wish him the best. Nyumbani kwa mchungaji James Basi walinionyesha walipofanya matambiko ya kumtawaza Ruto kando na kiti alichokikalia wakati huo. Kiti ambacho wanasema kimekaliwa na wengi na kuwapa mafanikio. Vile hata umesikia ya kwamba Kenyatta ndio alitangulia 64. Moi, Kibaki, Uhuru mwenyewe ambaye anaelekea kumaliza wakati wake. Sasa ilipiga wakati. Baadhi ya maeneo katika kijiji cha Kapsiswa hayajaunganishwa na nguvu za umeme, likiwemo boma hili yalimofanyiwa matambiko hayo. Na japo hilo limeifanya ngoja ngoja yao ya matokeo kuwa ngumu, wazee hao mara kwa mara wanajitosa kwenye maombi, huku muda wa kutangaza matokeo kisheria ukizidi kujongea. Hata hivyo, tayari wana matarajio kutoka kwa Ruto iwapo atashinda urais. Ajue ya kwamba the Talai community has been suffering. Tuweke mstari wa mbele kwa kila jambo. Tuko na vijana ambao wamesoma. Tuko wengine ambao wapatiwe kazi. Ibrahim Karanja, NTV.